uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, wana mchezo umemalizika Dar es Salaam Yanga Afrika akiwa na mabao matatu. Meneza nikasema ili jambo zuri sana kwa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuwa klabu hii inazidi kuonesha uwezo mkubwa kama msimu uliweza kupita. Siku ya leo Dar es Salaam Yanga Afrika mchezaji ambaye ameanza kufunga goli hapa na mzungumzia Djuma Shabani kifunga goli la kwanza dakika 33 goli la faulo, lakini pia goli la pili akifunga mchezaji Fiston Mayele, mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la ufungaji wa magoli, lakini pia goli la tatu ambalo ni goli la mwisho ameweza kufunga mchezaji kutokea pale nchini Burkina Faso ambaye alikuwa akitumikia klabu ya ASEC Mimosa pale nchini Ivory Coast. Hapa namzungumzia Stefan Aziz Ki ameweza kufunga bao la mwisho, bao la tatu dhidi ya Mtibwa Sugar. Mimi naweza nikasema ile ni jambo zuri sana na ni jambo la heri kwa kuwa Dar es Salaam Yanga Afrika onesha performance kubwa sana sana katika mchezo huu. Lakini pia nikumbushe tu make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele utaaminye ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau tuandike sema comments unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Asante sana.